Ni time preview ya Tuesday, tunachoose kukupa kile kitu kizuri, tunachoose kukupa kile kitu unachotaka wewe na sio sisi, tunataka kwa nini unachokitaka unaweza kukipata bila mashaka. Na ndio maana wewe umechagua preview kwa kile kitu ambacho unakitaka kwa siku ya leo na kwa wiki nzima. Happy birthday kwa wote waliozaliwa siku na tarehe kama ya leo ambapo leo ni tarehe 14 mwezi wa 11 2023. Mwaka 1964 amezaliwa Patrick Warburton kutoka Marekani, ni mwigizaji comedian, amepokea tuzo tatu. Miongoni mwa movie zake ni Screen 3, Men in Black 2, The Wedding, ER32, Better Watching Out na nyingine nyingi. Mwaka 1972 amezaliwa Joshua David Duhamel, almaarufu kama Josh Duhamel kutoka Marekani, ni mwigizaji, producer, model. Miongoni mwa movie zake ni Transformer, Batman, Bandit, Shotgun Wedding na nyingine nyingi. Mwaka 1982 amezaliwa Torrance Ivy Hodge aka Boss Dadazz kutoka Marekani, ni mwanamuziki, rapper, ana album tatu. Miongoni mwa ngoma zake ni Ungrateful, Tag Life, Meet Again, Love Your Family na nyingine nyingi. Mwaka 1832 gari la kwanza la barabarani lilianza kufanya kazi huko New York Marekani. Gari hilo lilikuwa la kukokotwa na farasi, lilikuwa ni la nafasi ya kubeba watu 32. Dondosha comment yako hapo chini na sisi tutapita nao. Usiache kutufuatilia kwa Instagram, tunapatikana kama Nyika Time, Facebook tunapatikana kama Run Tanzania Initiative, YouTube tunapatikana kama Run Tanzania Initiative, bila kusahau Twitter tunapatikana kama Nyika Times. Mimi naitwa Zahar Abdullah, call me Zasha 23 on Instagram, Zasha 23, TikTok Zasha_23.